Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, maombi yana uwezo wa kubadilisha hali ya hewa. Maombi yana uwezo wa kubadilisha hali ya hewa. Yakobo sura ya 5 mstari wa 17 mpaka ule wa 18 na Yoshua sura ile ya 10 na ule mstari wa 12. Hapa tunamwona mtumishi wa Mungu Eliya. Yeye alimuomba Mungu kwa bidii ili kwamba mvua isinyeshe kwa muda wa miaka 3.5. Na mtumwa wa Mungu alilazimika kuomba maombi haya kwa sababu ilikuweko dhihaka, ulikuweko utani, ilikuweko dharau, ilikuwepo kuchekwa, ilikuwepo kuonewa kwa watu wa Mungu aliye hai. Wakaonekana kama vichaa, wasiokuwa na akili, watu wa kudharauliwa. Na mtumishi wa Mungu akasema, mimi niko na Mungu aliye hai, Mungu mwenye uweza, na kulithibitisha neno hili, basi naenda kuomba kwamba mvua isiweze kunyesha kwa miaka 3.5. Neno hili unapolisoma linaonekana kama neno jepesi, lakini nchi isipopata mvua miaka 3.5, maana yake haitavuna miaka 3. Watakula wapi? 3.5. Ina maana ni swala la kwamba uchumi unaenda chini. Kwa nchi yetu ya Tanzania tunatumia umeme mwingi zaidi wa kutokana na maji, na wakati mvua inapochelewa tunakuwa na tatizo la mgao wa umeme. Sasa inapochelewa tunapata mgao wa umeme. Je, isiponyesha mwaka wa kwanza? Je, isiponyesha mwaka wa pili? Je, isiponyesha mwaka wa 3.5 yake? Nchi yetu sasa hivi ina umeme, wanatumia watu wa umeme mpaka vijijini kabisa. Yule fundi seremala anatumia umeme, wa marumaru anatumia umeme, watu wa ujenzi wanatumia umeme, wanaonyoa wanatumia umeme, kila mtu anatumia umeme. Unaonaje kama ule umeme usipopatikana kwa miaka 3.5? Uchumi chini, chakula chini. Unaonaje juu ya mifugo? Kama mifugo hii haijapata mvua kwa miaka 3.5. Miaka kama 3 iliyopita kule Arusha kulikuwa na changamoto sana ya mvua. Nilienda kule kwenye hifadhi ile ya Ngorongoro, tunaona ng'ombe wamekufa, mizoga ya ng'ombe kwa ukame wa msimu tu, ng'ombe wamekufa. Kwa hiyo je, kwa ukame wa miaka 3.5 ilikuwaje? Kwa hiyo ilikuwa very serious issue. Yaani ni issue ya kitaifa, ni issue ya kifalme, lakini mtumishi wa Mungu akayasema maneno haya. Kwa hiyo akabadilisha kwamba tunajua kuna mvua za vuli, kuna mvua za masika. Kwa neno la mtumishi wa Mungu alimeomba, hakukuwa na masika, hakukuwa na vuli, hakukuwa na masika, hakukuwa na vuli kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Lakini hayo ni matokeo ya mtu mmoja aliyeomba. Kwa hiyo akabadilisha hali ya hewa. Kwa hiyo maombi yana nguvu ya kubadilisha hali ya hewa. Tukisoma kwa Joshua, hapa zamani teknolojia ya vita walikuwa wanapigana mchana, ikifika usiku wanatulia, wanangoja asubuhi tena wanapigana. Sasa mtumishi wa Mungu akaona
hii inachelewesha, bora nisimamishe. Akaomba kwa Mungu kwamba jua lisimame, mwezi usimame, mpaka watakapomaliza vile vita. Watakapokuwa wamevimaliza, wameshinda, wametangaza kuwa washindi, ndiyo dunia iendelee tena. Mtumishi wa Mungu akaomba kwa bidii na Mungu akamsikia. Jua likasimama, vita vikapigwa, mpaka pale ambako mtumishi wa Mungu akajiridhisha kwamba amepata ushindi, ndipo jua likaendelea katika hali yake. Kwa hiyo maombi yakiombwa vizuri, watu wa Mungu, yanasababisha kubadilisha hali ya hewa. Kwa hiyo mvua, majira ya mvua, majira ya masika na kiangazi, kwa maombi ya Eliya yalisimama. Majira ya jua na mwezi, kwa maombi ya Joshua yalisimama. Hivyo basi nakutia moyo na wewe, kuna changamoto gani kubwa kama janga hilo la ukame? Kuna changamoto gani katika maisha yako ambayo imeleta ukame, imeleta ukiwa, imeleta kutukanwa, imeleta kudharauliwa, imeleta kubezwa, imeleta kutemewa mate? Kwa maombi yako ya bidii, kwa maombi yako kwa Mungu, Mungu anabadilisha, Mungu anatenda, Mungu analeta vitu vipya tena. Na nilikuwa naangalia kwenye mtandao, shetani na yeye anajaribu kuigiza yale ambayo Mungu anayafanya. Kabla ya kwenda Mbeya, niliamini sana kwamba, kwa sababu kuna mhubiri mmoja, mzee Moses Kulola, alisema kama Yesu atarudi, anahisi kwamba atashukia Mbeya. Unafikiri kwa nini mzee yule alisema vile? Kwa sababu mikutano ya Mbeya watu wanajaa, watu wanafurika. Lakini nimeenda Mbeya sasa, nimeenda kuiona Mbeya yenyewe na Mbeya ya kuwa mchungaji. Kule kuna wataalamu, na tukisikia Mbeya tunafikiri kama kuna Wanyakyusa tu, lakini kule kuna makabila mengi. Kuna Wanyakyusa, kuna Wandali, kuna Wanyiha, kuna kabila nyingi. Mnyakyusa ni kabila mojawapo, lakini katika makabila yote wanasema, kutokana na takwimu za kwao, ungana leta makabila yote ya Mbeya, lakini kuna kabila inaitwa Mndali. Wameitwa Wandali na wamedominate sana katika kanisa la Moravia, Wandali. Sasa juzi Wandali wamefanya vitu vyao, walikwenda kule waziri wa maji, wale watu walipokuwa wanakeleketwa kusema mambo yao, mvua kubwa ikashuka. Mvua kubwa ikashuka, kwa hiyo ina maana waziri hawezi kuendelea tena. Wale wazee wa Kindali wakasema, waziri tulia, wakaamuru ile mvua inyeshe sehemu zote za pembeni, isipokuwa pale kwenye mkutano ambako waziri yupo, mvua isinyeshe. Na waandishi wa habari wakapiga picha. Sasa mtumishi wa Mungu, kama wachawi wanaweza kuiongoza mvua, je, watumishi wa Mungu tulie na imani sahihi, tumejazwa Roho Mtakatifu, si tunaweza kufanya zaidi ya Wandali? Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi. Tukiomba Bwana anafanya nini? Anafanya. Kwa hiyo Eliya alifanya, Yoshua alifanya, mimi na wewe tunaweza kufanya, na Mungu akatusaidia na mambo yakatokea. Makofi kwa Yesu, watumishi wa Mungu. Nani anaanza kupata hamu ya kuomba? Nani anaanza kupata hamu ya kuomba? Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yanabadilisha hali ya hewa.